history ya Senke Jojo, my brother, you know, aje. Eh, walichoma mboto, si ati nini. Kila mahali ni Senke. Kila mahali ni Senke. Kwanza choche tu kionekana tu la Sekura. Sikiza tu padi lift bana. Sikiza tu padi lift ndio tumezoea. Tunasikia hizo za hiyo sasa. Asturia mas. Nasema kila moro anatoria. Eriko huo unaona aje jo mali gani? Haya kwanza ameleta story nyingine aje ya mask ya watu wametoa mask. Nasikia ni sana na sio ndio poa juu. Eh, majaba ndio lazima kataka kwa kanaingia daily. Baa sana. Kwanza hiyo ndio fomo aje. Alafu wale mzee wa white bwana na mask api vuta kwa na wazumia mbali. Alafu kuna mandoko wenyewe wanajifanya kama wamevaa mask kumbe ni mapengo. Wakiwa wewe ndio unakuwa ni Shoga. We'll be right back.